pemain. Tumeelewana? Tumeelewana? Sasa hii petroli imeongezwa. Na wasitudanganye ati kwa sababu ya vita ya Ukraine na Russia. Hapana. Mbolea imekuwa shilingi 6,000. Ukienda sikuizi sukari unanunua shilingi 270 ama 280 kwa kilo mbili. Tunataka hiyo vitu yote iteremuke ikuje chini. Tunataka bei ya mahindi ikuje mahali. Tunataka bei ya fertilizer iteremushwe. Tunataka uikuje hao mahindi, hakuna watu tumbo inanguruma ama hakuna watu wanaenda kibarua kufanya kibarua ya kila siku ya shilingi 200 unakula hata kesho unajua utakula nini. Tunataka tubadilishe inji, kila mtu akuwe na pesa mfukoni. Nini mko tayari? Mko tayari kabisa? So tarehe 9 mwezi wa 8 mtapiga kura asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Na huyu jamaa wangu Didi. Najua hata niambieni yote kimenini. Niko kwa bahati sana. Huyu mjumbe wenu wakati alichaguliwa ya kwanza akatembea huko kwangu. Si unasikia anajenga makoroba? Hiyo ujuzi alitoa huko kwangu. Huyu jamaa ni mshap sana. Hakuna mjumbe anapenda nyumbani kama huyu jamaa. Wajumbe wengine wengi wanachaguliwa wanaenda wanakula mandazi huko bunge. Kuna wajumbe wanakunywa chai ya bunge ya saa 4. Wanakula lunch ya bunge. Wanakunywa chai ya saa 10 ya bunge. Wanakunywa pombe ya bunge. Sio mtu ni mtu mkumbafu. Si mtachagua huyu jamaa? Sababu ni mtu wa kazi. Atachagua yeye. 100 kwa 100. Hebu nione kwa mkono. Na kama anamtapea nani? Kama na mwanapea nani? Nataka mseme kwa nguvu sana ndia wakene na hile wakora wana msungua. Unajua wale wakora wale? Unajua Uhuru Kenyatta anapigia kila mtu simu hata alikuwa amepigia huyu Didi Maso. Atikuja nikupe 1,50,000, ukuja upande yangu. Mkiona mjumbe mwenye anaenda kuchukua pesa na dakika ya mwisho anaenda kwa Jubilee na hao wametoroka wote, pelekeni hao nyumbani wote. Tunaelewana? Unasema kama na mwanapea nani? Unapea nani gavana? Amesikia kweli? Hapana. Akikuja hapa mwambie atembee na Kenya kwanza sasa. Aanze kutembea na kuomba kura. Si ndio? Kwani anakopa Uhuru Kenyatta? Kwani Uhuru Kenyatta ako na makende gapi? Kwani Lusaka ni mwanamke? Mwambie Lusaka tuje tutembee wote tuombe nini? Kura. Ama namna gani? Arambe! Arambe! Kenya kwanza! Kasi ni kazi! Kasi ni kazi! Hapo kwa pesa ndio tunataka kusikia kwa pesa, ndio? Ama namna gani? Yaani nini mazoto wewe ungeniambia ningekuja na kitu kidogo tuchochea watu bwana. Yesu kwanza. Thank you.
Oh,